Ambali kwa jina naitwa Maimuna Juma, ni mlezi wa kituo cha watoto yatima Umra Vikawe Bagamoyo na watoto 18, wasichana 10, wavulana 8. Naomba msaada wenu kuhusu nauli za watoto, viatu, mabegi na vitu vyote vinahitajika kuhusu shule. Na tunaomba mtu saidie kutuwekea mradi, kwa mfano kama kuku tuwafuge tupate mahitaji mbalimbali. Asanteni sana. Habari. Naitwa Hassan Yunus Marapula. Natokea Sadaka Network. Niko hapa katika kituo cha watoto yatima kilichopo Bagamoyo Vikawe. Kituo jumla kina watoto 18, wa kike kwa wa kiume. Changamoto walionayo hapa, moja ni kuwa nauli za kuwalipia watoto kwenda shule imekuwa ni changamoto. Hivyo basi, kama Mtanzania mwenzangu, tuwachangie hawa ili tuweze kuwatengenezea mradi wa kufuga kuku, ili waweze kuwa wanaweza kupata chakula, lakini pia wakauza ili kuweza kupata na pesa ya kuwalipia watoto nauli, kuwanunulia mabegi, madaftari na vifaa vya shule kwa ujumla. Kama Mtanzania mwenzangu, jitolee ili tuweze kuwawezesha hawa watoto yatima waweze kupata elimu, waweze kujisaidia na ukali huu wa maisha. Asanteni sana. Ni Hassan Yunus, natokea Sadaka Network. Sadaka Network inaendeleza na kuwaunganisha watu kuwa kitu kimoja.